sababu ya tuungane hapa, sisi ni wakulima wadogo. Na tumesikia kuna mvua ya elnino inataka kutokea. Hata tunataka kusema, juzi tumeona tukaona penye tunakaaga, ni chini ya mlima. Na sasa tunataka kusema, kabla elnino ikuje, hiyo pesa ya elnino tafadhali, serikali tutumia yeni, tukurage. Ndiyo hata elnino ikikuja, ikute kama tumeshiba. Hata tukienda na maji, hatuna shida. Mtu aliye njaa, anakuwa na mashida mingi. Lakini kama umeshida, hata ukishiba, hata uende na maji wapi, tutuna shida, hatuna shida. Pesa ya elnino itoke, ama niyake wakulima wenzangu. Yeah.